Mimi naitwa James Moringe. Kwa uongozi wa jamii mimi ni diwani wa kata inaitwa Alaitole iliyopo ndani ya tarafa ya Ngorongoro, kutoka kijiji cha Alaitole. Na mambo matatu. Moja, ninataka kuambia kwamba adha tunayoipata hapa Ngorongoro na shauku yote imesababishwa na mtu anaitwa Freddy Manongi. Ni daktari lakini japokuwa mimi si hesabu kama daktari, daktari hawezi kufanya hivi. Toka 2016 hatuna general management plan. Kwa hiyo Ngorongoro kwa miaka yote hiyo imekuwa ikiendeshwa kama boma la mtu. Na hata sidhani si ile boma la mtu. Nadhani kama zizi la mbwa, tena wale mbwa koko. Kwa hiyo ninashangaa na ninasikitika kwamba mpaka leo Manongi bado anaonekana na serikali yangu inaoongozwa na mama Samia, mama mpole, mama mtaratibu, mama msema ukweli, bado namkumbatia mtu ambaye anawapa na maneno ya uongo tu. Kwa vile nasikia sisi ni viongozi wa jamii, hatuwezi tena kuzuia hii jamii. Hii jamii ni watu wa pole wa kutosha. Wamaasai ni watu ambao ukishawaambia huyu ni kiongozi wenu wanamsikiliza. Na muomba mama aelewe mambo mawili. Moja, jambo la kwanza alitamka alipowapisha makatibu wakuu kama sikosei kwenye mwezi wa 3. Tarehe 6 mwezi wa 4. Alisema nendeni mkaangalie swala la Ngorongoro, muongee na watu wa Ngorongoro tuelewe Ngorongoro inakwendaje. Hata kama aliongea kwamba watu wamezidi, hiyo ni propaganda ya bwana Manongi. Lakini siku ya pili alipokuja Arusha alisema kwamba mkuu wa mkoa nenda kaangalie wenyeji wa Ngorongoro, watu wa Ngorongoro, Ngorongoro kuna shida gani, watumie viongozi wa mila. Tumetoa andiko ambalo kama dira inayotakiwa ya Ngorongoro kwenda kwa miaka 100 bila kufuatwa hilo andiko sisi hatukubali. Hiyo ni moja. Hii la pili, ieleweke wazi kwamba Ngorongoro hatujadiliani na serikali, hatujadiliani na serikali kuhama Ngorongoro. Tunajadiliana na serikali namna ya kuendesha Ngorongoro. Sio kuhama Ngorongoro haitokei. Ndani ya hilo si ni kwamba kuna maandishi wanazotoa, kuna watu wanataka kuondoka, wanataka kuendaje? Utamtoaje mtu wangu wakati mimi simfahamu? Wakati sifahamu. Tunajua ni nini unatumia. Hilo wasahau. Na wasitumia usema tunawazuia nani? Tunajua serikali yetu imedanganywa sana. Jambo la pili nalotaka kuongelea. Ni kwa nini tusilete hawa ndugu zetu, hawa ambao mimi ni mtumishi wao mfano, wasilete hasira juu yetu wakati wanaona nyumba yangu kuna jengo ni la serikali, ni ofisi ya kijiji. Huruhusiwi kujenga, huruhusiwi kumaliza. Nyuma yangu pale mbele yangu kuna mabweni 3-4. Yako watoto wa kwetu wanakaa wanatoka kilomita kadhaa, watoto wanasongana ndani ya nyumba, haturuhusiwi. Kisa Manongi ameshapata nafasi, na amepata nafasi kubwa sana ya kuidanganya serikali. Leo tuna hela. Na inokano kuna milioni 500. Milioni 500 ile inarudi, maana mtoto wa Kimasai nasubutu kusema. Na sio ukabila. Mtoto wa Kimasai ni kama adui wa Manongi. Mtoto wa Kimasai ni kama ameharibu boma la Manongi. Mtoto wa Kimasai ni kama ameleta maafa ndani ya jamii anayotoka Manongi. Siogopi, yani sisiti kusema. Huo ndio ukweli, na ukweli kawaida ni ukweli lazima tufuate. Kwa hiyo leo niko kijiji kinaitwa Esere. Tuna Ngorongoro girls, watoto wanalala chini. Wakati waliahidi wangetoa vitanda vya kuwatosha wale watoto na ni kazi yao kutoa. Hawajatoa mpaka leo watoto wanalala. Kama wanatuhamisha, hao watoto sasa hivi wapate pneumonia. Hao watoto sasa hivi wasijengewe bwalo. Maana hela ziko milioni 110 ziko kwenye account. Wasijengewe watoto wa kike. Leo embaruai, leo ikitokea breakdown na wa Tanzania wasikia wanaoleta watoto wao embaruai, hawaruhusiwi kutengenezewa barabara ya kwenda shuleni na Manongi. Na wa Tanzania waelewe hivyo. Bahati nzuri si watoto wa Kimasai ndio wako pale, waelewe ni wa Tanzania nzima. Leo watoto nenda pale, watoto wa kike wanapishana na matembo mbogo nini, ni vijana wanajitokeza kuwabebea mizigo kuwapeleka shuleni, wakati tuko ardhi ambayo ina pesa namna hii. Hilo linatuchukiza.
Jambo la mwisho ambalo ningependa kuongea ni kwamba tunamtaka waziri wa mali asili na utalii. Tunamtaka waziri wa mali asili na utalii aje kuongea na sisi na aje na viongozi wote tunaowahitaji. Yeye atapeleka mambo yetu kwa rais akitaka. Yaani asipotaka tunamuomba mama angalie kwenye runinga. Amesema amtaki mabango, tutatembea na mabango hata iwe ndio nguo. Kwa hiyo tunamtaka? Tunamtaka mama. Na tunaendelea na wimbo wetu na usemaje? Ardhi yetu maisha yetu. Ardhi yetu maisha yetu. Eh, sisi hatujabagua Ngorongoro. Ngorongoro ni wa Tanzania wote, waajiriwe wasiajiriwe, wa Tanzania wote. Hatujafikia, tumesema kwamba tunahitaji kulinda ardhi yetu.